majibu nayo jipaka kinywani kwa ajili ya kitubio. Mungu, unayependezwa na unyenyekevu wetu na kutulizwa na kitubio chetu, usikilize kwa wema sala maombi yetu, washushie kwa rehema baraka yako kwa majibu haya ambao watumishi wako watapakwa, ili baada ya kutimiza majibu wa kwa resima wake waliomishe fungu la Pasaka la mwanao, wakiwa wametakata rohoni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na waamini injili. Yesu.